Hey dears, katika video leo nitaonyesheni namna ninavyotengeneza dagaa wangu wa nazi ama rosti la dagaa wa nazi. Kama mnavyoona hapo katika chombo changu sufuria ama frying pan mtakavyotumia, vivyo hivyo utaweka mafuta ya kupikia kiasi kidogo kama vijiko viwili vya chakula. Alafu utaweka kitunguu maji. Hicho ni kitunguu kimoja size ya kati tu. Utakikanga vizuri, hakikisha usubiri kabisa kitunguu kiwe cha brown. Kisubiri kabisa mpaka kiwe cha brown, kinaweza kupelekea kitunguu kikaungua. Pale kinapoanza tu kuwa brown, utaweka kitunguu saumu chako. Na pia kitunguu saumu hutakiacha kwa muda, kwa sababu kinapenda kushika kwenye sufuria. Kwa hiyo baada ya muda kidogo kishakikaanga kidogo pale na mafuta, utaweka nyanya kama mnavyoona hapo, utaendelea kukaanga. Kwa sababu hapa tunayotengeneza ni roast, so mchuzi. Ni roast tu zito zito, kwa utendelea kukaanga zile nyanya. Zikiwa zinakaribia kurojeka, zinaza ile kurojeka. Muda mchache tu hata utafunikia. Utaweka nyanya chungu kama mnavyoona hapo. Vivyo utakavyopenda kuzikata nyanya chungu zako ni sawa, lakini mimi nimezikata hivyo kama mnavyoona mara mbili. Utachanganya vizuri, utafunikia nyanya chungu ili ziive kidogo, yani zianze kulainika, zive kabisa. Maki zikiva kabisa, tunendelea hapa kupika, zitaurojika kabisa na saki zirojika kabisa. Kwa utendelea baada hapo, baada ya muda utafunua kama mnavyoona hapo. Kwa umeona kama hapo maji yani hakuna maji kabisa. Tutaweka maji kidogo. Mwona utendelea kuchanganya, kukoroga, kupika. Ili ni pishi la fasta tu. Mwona. Baada ya muda kidogo hapo kama mnavyoona, nitaweka chumvi, kiasi chako unachopendelea. Utaonja, utaangalia kama umeridhika na hiyo chumvi, utaendelea kuchanganya vizuri. Alafu nitaweka sasa tomato paste. Nitaweka hii tomato paste ya red gold, ilikuwa ni nusu tu imebakia kidogo, kwa hiyo ndio hivyo nikaimalizia. Kwa hiyo ni kama nusu packet hii ya red gold, utachanganya vizuri. Baada ya hapo sasa ndo nitakapoweka wali dagaa wangu. Dagaa ninaotumia hapa leo ni dagaa wa Mwanza. Nitaweka kama mnavyoona hapo sasa. Nimeshaweka dagaa, nitaendelea sasa kuchanganya vizuri. Nitachanganya vizuri, muona kama imekauka. Nitaweka maji kidogo ili isungue, la isishike. Nitaendelea kuchanganya. Baada hapo nitaweka limau. Limau langu ilikuwa lina maji sana. Nimetumia tu hiyo, ilikuwa ni kama robo. Kwa hiyo nitaweka limau. Usiweke jingi sana. Nusu. Kama halina maji. Kama lina maji robo. Alafu nitaweka hapo, kama hapo mnavyoona nimeka hoho na carrot. Nimevikata vimbamba vimbamba sana. Na pia sitakagi yani hoho zangu, nakati zilainike kabisa. Mtu mwingine anapendelea kuweka baada ya kitunguu. Lakini mimi ni kama mnavyoona naikia huku mwishoni ili zisiwe zimeiva sana, zimelainika sana. Baada hapo sasa nitaweka tui la nazi. Hiyo ni pakiti moja ya nazi ya Azam, nikaekea na maji kidogo. Afu nikaeka kama mnavyoona hapo. Afu utachanganya vizuri, sasa utaacha ichemke kwa kama dakika moja. Wakati huu sasa unaweza kuongeza ka maji kadogo kama unaona roti lako ni kidogo sana. Afu labda mnakula watu wengi, unaweza kuongezea katika ile size ya watu ambao mnakula. Utaacha pia ichemke tena kwa kidogo tu yale maji kama mnavyoona hapo. Tayari. Rosti la dagaa la nazi liko tayari. Ukijaribu pishi hili usisahau kunitag Instagram yangu @kamale, itakuwepo hapo juu pia nitawekea muone. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.